Clarelli Films wakishirikiana na Malakisi Muslim High School wanakuletea Asali Chungu, filamu ya kusisimua, kuona, kuelimisha na kuhamasisha. Ina ucheshi. E papa unichase roho niweze kumshinda shetani. Uadui. Na akipatikana na shida, akipatikana na shida, mtauza hizi kuku zenu zote ndo nini? Shida nini? Nini mbaya? Huyu mbaya nitampiga, umesikia? Mamapisha achana naye, achana. Angalia nyumba yenyewe imefanana, achana naye. Utauza kuku zako zote, achana naye, achana naye. Umaskini. Kitu wangu. Karibu ndani tuongee. Siwezi karibia hii nyumba ya kibanda ya mbuzi ama nini. Mimi siwezi ingia kwa nyumba kama hii. Karibu mama tuingie tupate suluhisho. Tuongee nini mimi na wewe maskini? Tuongee na wewe nini? Uwajibikaji. Kwa sana peshi. Hizi simu nilipatikanaje shuleni nazo? Kwa sana peshi. Hizi simu nilipatikanaje shuleni nazo? Kwanza yako ni gani hapa? Pesa na wekeshi. Gani? Unaona ndio anajua vizuri. Unaona? Anajua. Acha itoeke tatuni. Peshi. Hii ni pesa yangu mnaweka nini? Hii ni yako hii. Mnaweka kwa nini? Eh? Mtatumia nini? Mbona matukula vichwa lakini? Hii ukimaliza mimi niende naye. Hii ni pesa yangu kwenda kutumia nyumbani. Mbona matukula vichwa? Ulaguzi. Mzigo wangu mlifikisha? Ndio boss. Na mbona ni kama nasikia malalamishi huko unaongea ongea mambo? Sijaongea kitu boss. Una uhakika hujafikisha mambo huko nje? Ndio boss. Hata wale jamaa upande wa mashariki wamesema kwamba huo mzigo ambao umebaki tuwapeleke kesho asubuhi. Sawa, mzigo wangu ikikosa kufikisha nitakulaumu wewe, umesikia? Ndio boss. Na wewe. Mbona siku hizi unaregarega kwa kazi? Mbona ukuji kila siku? Bana boss. Uanze kukuja kazini vizuri na acha kuregarega, umesikia? Ndio boss. Poteni. Asante boss. Na mengi. Sawa.